tumekuja kwa boma ya Mavu na tumekuja sherehe. Eh, tumekuja sherehe ya mtoto wake anaitwa Brycen kama sijakosea. Eh, na leo nimejumuika na jamaa wangu wa power, huyu jamaa wa soka, soka zote za kike. Wacha leo atatuambia amekuja kufanya nini hapa. Hebu ambie watu wewe ni nani. Mimi naitwa Dan. Mimi ni producer 95, producer wa muziki. Yep. Okay, umekuja kufanya nini hapa? Leo shughuli ya soa muhimu sana imeleta hapa ni kukula kwanza. Juu unajua mtoto wa best yangu Marvin Kip ni my artist, na mimi nampenda sana, so ameni-invite kwa mtoto wake ni birthday, na leo ni kukula na kusherekea tu. Leo ni kukula tu na kusherekea, hakuna story nyingine. Kuna kitu kingine muhimu ni kukula, kusherekea, kujibamba ya. Unaweza peana ujumbe gani kwa mtoto ambaye amezaliwa, ambaye ni ameongeza mwaka? Kwa mtoto mwenye amezaliwa, unajua mtoto akizaliwa kuna kutambaa. Saizi utamwona anajaribu kusimama, atatembea, atakuwa mkubwa, na tunamtakia maisha mema kule mbeleni, ajumuike na wenzake na atie bidii. Saizi generation ya saizi ni bidii muhimu. Then atakuwa na talent automatically. Tunaona his dad ni artist pia, na anafanya kazi zingine pia. Yeye tunatarajia kuna kitu cha mno sana atapata kutoka kwa dadi yake, na pia sisi tutakuwa na watoto watajumuika nao, tutawatasherekea pamoja. Ungependa kuambia nini vijana ambao wajaingia katika hii hali ya uzazi? wajipange, manake squeezy ni kubad, but ukue tu chonjo na chochote kile unafanya. Kama wewe ni mwanasiasa, piga siasa yako kwa njia nzuri. Kama unafanya shughuli zako zozote, fanya kwa njia nzuri. Shukran kabisa mtazamaji, jiunge nasi katika sherehe hii ya mtoto wa Mavu. Shukran.